ufumbuzi ambao tunao katika makanisa yetu, hivyo tunavyowaona wakipita hivyo. Anamwona Abigaeli na yeye yumo katika msafara. Bwana akubariki sana. Uchai kusikiliza maumbili yake. Nijia kusikiliza matamani Uzi. Uombe usikose katika makambi haya. Utabarikiwa sana. Amina. Hata ye mwenye wako aliko anavuta hisia ya kipindi yuko mtoto. Namuona kabisa. Ya. Yeah. Jamani wazazi tunasemaje kwa watoto wetu? Hao ni vijana watafuta njia. Wanaotafuta njia ya kwenda mbinguni. Wanaitafuta kwa kujifunza neno la Mungu. Asante sana.